مزاي كيبي رول موديل و رول موديل و ما بويز و انا نيونغاغا ايه ساسا سكيليزا بس ناسكي ونكوجا كاريبو كابسا كينيا كينيا ni nchi yako wewe ni mwananchi wa hapa tena umeishi miaka mingi dunia kunishinda so nakwambia karibu mzee kabisa karibu najua ulimtukanaga kitambo beef nini nini lakini nakuahidi mimi sikuzi mimi sikutolee matisho mimi nakupatia tu ahadi unajua ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa mimi nakuchukulia airport na kuuma hapo na lazima nikufinye balls watu wakiona na nene record na kurekod na kuuma hapo asubuhi ili sababu yani wewe kama wewe ni master vile wewe unasemanga wewe ni mwanaume you don't fear sijui nini nitumie itinerary yako nijue ile sawa nafika ndo nilikuwa nimepanga na kuchukua hapo airport mimi mwenyewe buga na kuuma hapo utajua mimi ni msanii wa serikali na umetudharau sana kwanza mimi ulikuwa unanitukana tukana utajua ujui alo miaka niliwaambia ni miaka 650 mimi ni bugaa.